بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، شيخ وسيد السفير دكتور محمد غلوغلو شيخ ومنكيتي والمشاركو شيخ خميس متاكا Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Al-Ustadh Nuhu Mruma, Mheshimiwa Sheikh Musa Hemedi, Katibu wa Mufti, Mheshimiwa Al-Ustadh Jumbe Bagwan, Mkurugenzi wa Utawala katika Ofisi ya Mufti, Mheshimiwa mtaalamu wetu Bwana Maadhi, mtaalamu wetu Bwana Msabila, mashekhe wote wa mikoa na mashekhe wote wa wilaya, mashekhe wa kata, lakini shekhe mwenyeji wetu na aliyejitolea kusimamia sana swala hili mpaka limefikia hapa, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Al-Hadi Musa Salum, mashekhe wote wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, mwenyekiti wa jumuiya ya akina mama, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa vijana, katibu wa vijana, mratibu wa ofisi ya mufti, Sheikh Swedi Taib Swedi, wajumbe wote kwa ujumla, wanafunzi wa programu hii ya BAKWATA Online Academy, ndugu waalikwa wote mliohudhuria, wakina baba na kina mama, bila kuisahau jumuiya ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam wote kwa ujumla wao, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa na hamu sana leo kusema maneno mengi, lakini kwa mujibu wa ratiba tumefikia mahala ambapo ilikuwa mgeni rasmi awe anamalizia khutba yake, na labda ni washukuru tu viongozi kwanza wa makao makuu wote kwa ujumla wao, mwenyekiti, katibu mkuu, katibu wa mufti, afisa tawala na wote ambao wanahusiana na makao makuu waliosimamia programu hii ya mafunzo haya, na waliosimamia utaratibu wote tangu tumeuanza wa kupanga kuwa na kitu hiki. Ni washukuru pamoja na kumshukuru Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye yeye pamoja na kwamba ni Sheikh wa mkoa, lakini tulimuingiza huku makao makuu kwa ajili ya programu hii kuifanikisha, pamoja na wengine walioshiriki. Ninawashukuru lakini pia ninawapongeza. Pia niwapongeze wanafunzi waliokubali kuingia katika programu hii wakasoma, na leo imefikia siku ya kupewa vyeti vyao. Niwashukuru kwa sababu wameonesha ihtimamu kubwa sana ya masuala yanayohusiana na baraza katika upande wa utawala na upande wa taaluma mbalimbali, na wamewatia watu vile vile hamu ya kusoma, viongozi walioko katika baraza na hata Waislamu wengine walio nje ya baraza. Kwa hiyo nawapongeza sana na ninawaombea Mungu sana, Mwenyezi Mungu awafikishe. Nawashukuru vile vile viongozi wangu wa BAKWATA wa mikoa, shekhe wa kila mkoa na mwenyekiti wa kila mkoa na katibu wa kila mkoa kwa kulisimamia swala hili baada ya kulitangaza na kulithaminisha na kuliadhimisha na kulipa nafasi kubwa mpaka limefikia mahala hapa tulipo. Mwenyezi Mungu vile vile viongozi wangu hawa wa mikoa, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Amen. Na neno tu moja, kwa sababu yale mengine yote yamefungika sasa, lakini tushirizekeni na maneno yaliyozungumza mwenyekiti
wa baraza na yale aliyozungumza katibu mkuu wa baraza na yale aliyotangulia mwanzo kuzungumzwa na mzungumzaji wa mwanzo pamoja na maelezo ya wataalamu wetu bwana Maadhi na bwana Msabila tutosheke kwa leo kwa sababu muda hututoshi kwa ndio maelezo tunayochukua na kuondoka nayo leo hapa katika kikao chetu hiki kitukufu lengo la baraza ni kutaka kutoa na kuondosha kabisa na kutokomeza kiza cha ujinga pia na kuifuta kasida au mwimbo unaoimbwa kwamba Waislamu hawakusoma Waislamu hawasomi Waislamu wajinga sala kama ile hakuna katika Uislamu kwa sababu Uislamu ndio dini ya kwanza duniani kusimama kupiga vita ujinga ndio dini ya kwanza duniani kusimama kupiga vita ujinga wa kutokujua kusoma na kuandika wa kutokujua mambo Uislamu ndio ambao umeonyesha namna gani ya utawala katika dunia Uislamu ndio umeonyesha namna gani ya uchumi katika dunia muda huu hatuna kwa sababu muda wenyewe kwa mfupi kwa hiyo nilipanga kuyazungumza ninayaacha kwa maslahi ya wakati kwa sababu wakati ni muhimu sana na katika jumla masomo tuliofundishwa ni namna ya kutumia wakati. Waislamu hata namna ya kutumia wakati pia tumefundishwa. Mimi vita yangu kubwa sana na hasira yangu kubwa sana na ghadhabu yangu kubwa sana ni kupewa jina silotuhusu. Kuambia Waislamu wajinga, Waislamu wakusoma, hakuna masuala haya. Waislamu wamesoma. Waislamu wasome kama kuna ambacho tunakiona hatujakipata basi tusomeni. Ndio maana iliyotupelekea kama makao makuu kuamua kuweka programu hii ili viongozi wetu wa baraza wasome kuanzia ngazi ya taifa mpaka kata mpaka misikitini wasome na Waislamu wote kwa ujumla wasome si wa baraza tu hata wasiokuwa wa baraza wasome na programu hii ni maftuha iko open hata asiokuwa Muislamu akitaka kusoma anakaribishwa asome kwa sababu ni ilmu ni ilmu watu wasome tu. Haja yetu ni kusoma. Sisi tutakutangaza tu kwamba kusoma ndio jambo la Muislamu. Muislamu jambo lake ni kusoma. Mwanzo wa jambo ni kusoma, kila kitu ni kusoma. Hakuna kitu ambacho ndani yake hakuna kusoma kwa Muislamu. Muislamu umemfundisha Muislamu mwenyewe mpaka kulala, lazima asomee kule kulala. Awe na ilmu ya usingizi. Atalala vipi? Akitaka kwenda chooni, vile vile awe na elimu ya chooni. Chooni anaingia vipi? Akitaka kuingia nyumbani kwake mwenyewe pia kuna elimu ya kujua anaingia vipi nyumbani anatoka vipi nyumbani elimu ya kula pia imemfundisha mpaka namna ya kula Uislamu umemfundisha hata umemwachia wapi Uislamu umemwachia vipi hili ni swala la Muislamu na elimu Muislamu na elimu kwa hiyo Uislamu umehimiza sana mambo ya elimu Jingine ni kwamba tusikubali kushindwa neno langu la mwisho Tusikubali kushindwa. Kushindwa ni ugonjwa mkubwa sana. Na Uislamu haumtaki mtu ambaye anashindwa. Jambo ambalo anaweza kalifanya, likakamilika, yeye akawa na ajizi ajizi mpaka akashindwa. Ndio maana tumesimama kidete kutoa juhudi zetu hizi. Na tunamiomba na nyinyi mtunge mkono juu ya juhudi hizi. Tuhakikishe kwamba tutafika mbali. Na sio haya tu, tuna mengi tulionayo vichwani tuna mengi tuliyoyabuni tuna mengi tunatakiwa kuyafanya kuhakikisha kwamba Uislamu sasa unatoka hapa una take off unakwenda kungine ufahamike hapa Tanzania tujikomboe katika masuala yote ya kielimu ya kiuchumi na nini lakini pia huko nje waelewe kwamba Uislamu Tanzania tuko imara kwa hiyo tusikubali kushindwa ni yale maneno yule msimaji lama ara min al-uyubi aiban kanaqsi alqadirina ala tamami hakuna aibu kubwa kama hiyo wewe unaweza kutimiza jambo unaweza kulikamilisha jambo lakini ukashindwa ukawa una upungufu uwezo kukamilisha hakuna aibu kubwa kama aibu kama hiyo maana yake ni kwamba hakikisheni mambo yenu mnayakamilisha kwa hiyo wana programu hii na Waislamu wote mliohudhuria na viongozi wangu wa baraza
Nachukua fursa hii tutakuja kuzungumza baadaye kwa wingi. Na hata hivyo tumezungumza na viongozi hapa, tutatengeneza kipindi maalum cha kuelezea tu. Hii hapa leo tuko katika masuala haya pamoja na kutolewa vechi.